tuko hapa kwa mito, maana mvua inaponyesha mto inafurika na maji inakimbia na hakuna chochote inachofanyiwa hii maji. Ni kilio cha wakazi wa Bisil wanaosema kuwa kila msimu wa mvua hugeuka kuwa janga kutokana na mafuriko yanayosababishwa na mito kufurika. Wakazi hawa wanatoa wito kwa serikali kuwekeza katika miradi ya kuhifadhi maji kama vile mabwawa, wakisema hatua hiyo itasaidia kudhibiti mafuriko na pia kunufaisha kilimo. Kwa sababu hii maji inaweza kutusaidia pia upandaji wa nyasi. Hatutakuwa na shida ya kiangazi vile tunanunua nyasi katika eneo hii. Hii inaweza kutusaidia kwa mambo mingi, upandaji wa miti na hata pia ukulima, na itatusaidia sisi wote watu wa Bisil na Kajiado Central kwa ujumla. Wakazi wanatolea mfano eneo la Masinga ambapo bwawa lake limechangia pakubwa katika maendeleo ya kilimo na upatikanaji wa maji. Tunaomba county government na national government waone njia ya kuweza kufuna hii maji iweze kusaidia watu wa Bisil, kama vile damu ya Ndakaine inasaidia watu wa Ndakaine na miji yote ya Nairobi na miji zingine, maji na sambazo kuweza kusaidia watu. Aidha, wanasema maeneo kama Mashuru yamefanikiwa katika kilimo cha nyanya kutokana na uwepo wa maji ya mabwawa, wakisisitiza kuwa Bisil nayo inaweza kufikia mafanikio hayo iwapo hatua stahiki zitachukuliwa. Tunasikia madamu mingi zimesaidia watu kama Nairobi, kama Mashuru, tunaona wanazidi kuendelea. Hii maji ikizuiliwa tutapata ajira kama vijana, kwa sababu unapata kwamba mambo ya vijana Bisil limekuwa ni mambo ngumu sana, watu wanakaa bila ajira, na tunaomba kwamba waweze kutusaidia hii maji tuipate, ili tuweze kutumia kwa njia moja mbili, na pia iweze kutengeneza ajira katika eneo hili. Sasa wakazi wanaitaka serikali kushirikiana kwa karibu ili kutekeleza miradi ya kudhibiti maji, wakiamini kuwa hilo litakuwa suluhisho la kudumu kwa changamoto ya mafuriko. Tunaomba tu viongozi wetu watusaidie, bunge na viongozi wengine kutoka ngazi ya juu watusaidie sana, kama president ya Bisil, hii maji yetu iwache kupotea bure. Kiripotia runinga ya Jos KTV, langu jina ni Thuku Kiarie.